ndugu yangu Deputy President wa Republic of Kenya Mheshimiwa Gachagua. Sasa Gachagua, we have a crisis in Kenya. Bei ya chakula imeenda juu. Badala ya kutafuta solution, yeye kazi yake akiamka asubuhi mdomo ni kutuzi Raila. Akienda kulala mdomo ni kutuzi Uhuru. Uhuru ni retired president. Wewe kaa kwa ofisi, wewe una hiyo kiti, tuambie solution ni nini? Ni nini? We want a solution. Hatutaki matusi. Unapata wanaanza kusema, oh, tushike Uhuru. Tangu lini umeona retired president Kenya yeye akishikwa? Na amefanya makosa? Uhuru tangu atoke kwa kiti amenyamaza, amepotea, ameenda holiday na bibi yake. Wachana na Uhuru. Raila yeye ana watu wake. Yeye anatetea watu wa? Yeye Rigathi yuko kwa ofisi, wewe kaa ofisi tupatie suluhisho ya shida za wake. Okay. Wewe umechaguliwa badala ya kuunganisha Wakenya pamoja, unaanza kusema oh shika Raila, oh shika Uhuru, kwani hawana supporters? Si ana supporters? Taache hiyo mchezo, tunataka Kenya iwe moja. Na mimi nafurahi Kisii jana nimeona William Ruto amepunguza hiyo hasira. Anaongea vizuri sasa. Anasema sasa mimi huyu Raila turudi tu uwanja 2027 tupambane. Eh, kiheshima. Sasa kama rais anaheshima, sasa huyu deputy mwenye anaheshima, mwambie asome kitabu ya Biblia. Uongozi upeana na Mwenyezi Mungu. Na ukipea uongozi unaweka watu pamoja. Tutakubaliana hii mchanga wa hapa lazima isafishwe. Tutaongea na madam Kenya Pipeline inakuanga na chemicals za kusafisha hiyo oil itoke ndani ya udongo wetu hii. Ndio mwenye anapanda miti, viazi itoke safi. Tutoe, tusitoe chakula ili itakuwa na shida iletee watu wetu ugonjwa wa kansa, hapana. So tutaongea na Kenya Pipeline watupatie hiyo chemicals tusafishe hapa. Na pipeline kama hata tupatia, we shall treat this as an emergency. Tuta advertise, tutafute chemicals, tukuje hapa tusafishe hii mchanga na tusafishe maji. Kwa sababu county lazima tulinde watu wetu. Na chief officer, tengeneza hiyo maneno mbili hiyo. Chemicals za kuja kuclear hapa na will sit na iende cabinet. Baraza shehe mkutano yo to approve hizo chemicals zikilie hapa, zisafishe maji na zisafishe pia mchanga. Pia hatutaki kuona tanki inaanguka alafu watu wetu wanaachwa bure. Leo watu wa Neema na Warma wataandika report. Na hiyo report on Monday kuna timu ya EPRA, Energy Regulatory Authority, itakuja hapa na watakaa na Mheshimiwa MCA. Wale waliadhirika, kama shamba yako iliadhirika, kama maji hii kama ilipitia compound yako ama kisima iko kwako na uliadhirika, lazima wapewe fidia, compensation. Lazima wapewe fidia, si ndio hivyo? Kwa sababu mwenye kampuni, report ikitoka kwa Energy Regulatory, Energy and Petroleum Regulatory Authority, EPRA, itafuatilia huyo na alipe hawa wa mama na wazee na vijana hapa fidia. Na hiyo list yote itatoka kwa Mheshimiwa MCA wakishirikiana na ward administrator. Na sisi kama county pia lazima tufuate, tufuatilie hapo. Na sisi pia tutatafuta wakili, na hiyo list itatoka kwa MCA. Na sisi pia tuende kotini tuhakikishe hawa wamama wamepata compensation ya yao. Sio itakuwa mzuri. Lakini the next cabinet meeting, waziri yuko hapa. Hii road reserve ni kubwa na pale pia kuna msikiti somewhere. Tukubaliane na tunaenda kaa na MCA saa hii, chief officer huyu na chief officer na waziri, tunataka tukubaliane penye tutaweka kiosk immediately ya maji hapa na watu wawe supplied na maji immediately. Ndio situmie maji ya hapa. Kwa sababu kiafya hii maji itawadhuru. Hapa mchanga hii italete shida. Lazima tutafute alternative mara moja. Lakini the meantime kidogo, mtumie ya pipe kidogo. Lakini permanent solution ni kiosk kwa water, kwa reserve, road reserve ama pale kwa msikiti.
vile mtakubaliana. Hapa ikiwa nyumbani kwa baraza, mimi kama naibu wake nimeongea na yeye na tumetangaza, haya maji ya pipe hii yenye mnakunywa hakuna mtu atalipa shilingi moja mpaka tujenge hiyo kiosk. Hii maji itakuwa bure. So wewe chairman hapa usizungue watu hapa to. Mumia Sugar Company imetangaza bei mpya ya miwa. Mko tayari kupanda miwa? Na mimi nikishirikiana na gavana mtoto wenu tutauliza Mumia Sugar Company pia iangalie vile itapatia seed cane kwa wakulima wetu na mbolea bure ili hakikishe miwa hawa wakulima wamepanda ili gharama iende chini. Mko tayari kupanda miwa? Sio bei ni mzuri? Mtauzia Mumia Sugar? Sinalipa baada ya siku saba? Basi tunaendelea vizuri hapo. Ikiongozwa na Fernandez Baraza, tumesema zile shares zenye serikali kuu, serikali ya Ruto inayo Mumia Sugar Company, 24% hizo shares. Hizo shares hatutaki serikali iuze. Tunataka hiyo shares ziwe transferred kwa county government of Kakamega. I hold those shares on behalf of the people of Mumias. Tunamesema, oh, nataka kuuza shares za serikali ya Mumias Sugar. Sisi tumesema ni ya Kakamega County. Na hii shares ni ya wakulima wa Mumias Sugar Company. Nataka tufanya hivyo? Tushikilie hizo shares? Sasa Ruto umesikia, shares za Mumias Sugar hauguzi. Hizo za wakulima wa hapa. Na county government of Kakamega itashikilia. Pia tumesema hoteli ya golf hatutakubali shares za serikali kwa hoteli ya golf ziuzwe. Golf hotel inatengeneza profit, wauze vitu zingine, lakini za Kakamega county, serikali ya Kakamega county itashikilia golf na Mumias Sugar Company.